ndo hivyo tena. Je, ushawahi kupigwa kazini na wanaume ambao walikuwa na wivu, kwa maana unagusa gusa nywele, unagusa gusa miguu, unagusa gusa nyayo, visigino vya wake zao? Braxton yuko hapa, karibu sana, atakuwa anajibu. Na niko na wageni wengine wale ambao watanifikia, nimewasalimia, lakini nafikiri tuwajue tu wote wageni wetu leo kabla ya kuja kupata jibu ya swali lile tata kidogo. Tunaye Charlton Mureitha ambaye atajiunga nasi katika muda sio kwa mrefu. Huyu ni mwana mapambo na vile vile ni mkandaji, anafanya masaji ukipenda kimombo, ni mtaalamu wa mapambo kutoka kampuni ya cosmetology professional consultant, na vile vile amekuwa kwenye ulingo huu kwa miaka 8 wa mapambo, au sio? Braxton ambaye yuko hapo pia ni msusi mwana mapambo, atakuwa anaongea mengi pia, naye amekuwa katika ulingo huu kwa miaka 8 katika kiwambo pale, utaona picha zao na maelezo kwa ufupi. Walter Ajira vile vile atakuwa mgeni wetu. Walter Ajira ana umri wa miaka 39, huyu ni mwinuaji vyuma. Huyo yeye anaamini kwamba wanaume lazima wafanye kazi ngumu kama hizo, mambo ya kusuka suka nini katika maisha yake haamini. Dan Mgera ni mshauri na saha vile vile, atakuwa naweka wazi haya mambo namna gani. Kunao wanaume ambao wanavutiwa sana na mambo ya mapambo na shughuli ambazo wengi huziona kama za kike. Alafu Daniel Juma baadaye pia yuko hapa, atakuwa anatuelekeza zaidi, manake ni mkuu yule mwelekezi katika Global Peace Foundation ambayo inahusika sana na kuelekeza vijana wafanye kazi gani, wajihusishe vipi na mambo yapi. Karibu mtazamaji, ndo hivi tunaingia katika kigogo cha dao cha Kimasomaso hapa. Mimi ni Lofty Matambo, karibuni sana. Aha, tuanze na hilo swali. Yes. Ushawahi kupata mangumi pale kazini kwa ajili ya kwamba una mke wangu, mbona tena umekaa naye saa 3 unamsuka nini huyu mke wangu? Okay, sijai pata physical fight, but nimewahi pata verbal fight, kwa sababu nakumbuka kisa cha hivi pundeni. Nilikuwa nafanya, mke alikuja na mume wake salon, akumwambia anakuja kufanya nini. Sasa mume wake amekaa pale na msubiri, mimi nikamuingiza kufanya massage. So ule mume wake akaona, mbona imechukua muda na sioni mke wangu. So akaingia kwa room ya massage, akapata mke wake ako anafanyiwa massage. So kidogo tukavutana, ikakuwa verbal. Mostly inakonga verbal. Dan wawili mbona mwacheka? Unajua wewe umepeleka mke wako anafanyiwa massage na atakuja kujiingiza kwenye balaa. Mimi nakwambia. Atakuja kujiingiza kwenye balaa. Kwa nini tena? Maana kwanza huyu mwanamke, wanaume kwanza, wewe kama unakwenda saluni, unakwenda saluni kufanya nini ndugu yangu? Exactly. That is the question. Ufuatana na mke wako wapi? Alafu jambo la pili, kabla hujamuingiza mwanamke wa watu kwenye room, jaribu kumuuliza yule mwanamke, yule ni nani bwana? Na umemwelezea ni kitu gani tunaenda kufanya? Alafu nenda ukajintroduce wewe ni nani bwana, mjue na yule. Lakini wewe niambie, Lofty, umeingia mahali. Mwanamume hata kukusalimia labda ama kukusalimia kwenye oxygen, alafu ameingia na mwanamke wako kwenye room, wankaa huko jisaji moja. Na unajua masaji bwana? Sio labda nakandwa mabega huko baada ya. Unajua masaji lazima mtoto nguo ndugu yangu. Naona. Inaweza kuwa si ule ukandaji wa mwili mzima, lakini mabega huko. Mwambie akuelezee bwana. Ni ukandaji huko. Yule bwana alipoingia kwenye ile room akakuta ile situation, mwanamume yoyote kama haelewi. Unaona, na hajaelezewa. Na huyu bwana hakujifafanua. Utashikwa na kiwewe mwanangu. Kitu gani hapa alikuwa atafanya? Walter, wewe ni waiter kabisa. Wanaita hivyo. Waiter. Pale mlangoni ukisimama hakuna anayepita. Ndio manake. Unasema wewe unapinga kabisa kazi hizi ambazo zilichukuliwa jadi kama za kike zafanywa na wanaume. Kwa nini unapinga vikali kwamba wewe usifanye kazi kama hizo? Aswa wanaume wanafaa kufanya kazi nzito. Na kazi nzito, unajua wakati unaingia kwa kazi ya wanawake, ukifika hata nyumbani wanawake wanaona wewe ukiwa mwanamke pia. Unaona? Manake wewe umehusishwa na wanawake, kampani yako yote ni wanawake. Which means ukifika kwa nyumba wewe ni mwanamke pia. Lakini ukiwa mwanaume umenyanyua misuli, ukiingia kwa nyumba pia mwanamke anaku respect kwanza. Ukiingia. Msimamo mikali ya psychology. Braxton. Yes. Jamani nakukanyaga kidole. Ananikanyaga kidole, lakini ningependa kumwambia kuwa mwanaume kuheshimiwa sio, tunasemanga mjini akili nguvu kijijini. Mipasho nayo pia kumbe. So mwanaume kuheshimiwa sio
ile mwili yako nayo. Mm. But especially mwili. Generation yetu saizi, mwanaume anaheshimiwa wallet. So kazi yangu mimi inanistiri kimapato. Na inazungumza kwenye wallet. Na inazungumza kwenye wallet kwa sababu niko very sure ile pesa natengeneza kwa siku kuna mtu anafanya kwa serikali na ipata kwa mwezi. Kabisa. I can bet on that. Unajiamini? Najiamini. Katika mazungumzo yako pale kwenye kisa chako umezungumza pale ukasema kama kuna kazi mwanaume anafanya anafaa kwanza kuifanya ni hii ya ususi. Kwa sababu gani? One, bora tu mwanamke atasikia akiingia ile salon atatengenezwa na mwanamke. Period. Hata utaji kufanya marketing. O, atatengenezwa na mwanaume mwanaume. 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 Hata utaji kufanya marketing. Hata wanavutiwa. Tu, wanavutiwa tu na ule mshiko wa mwanaume. Ukimshika tu. Ukimshika tu kichwa kidogo atasikia. Ukimshika alafu muache. Ashiko na mwanamke. Utaona anazusha. Anataka kurudi kwa mwanaume. Anajua zile mikono ziko tofauti. Ile mshiko tu. Dan kuna shida hapa. Unajua ni kitu asilia. Ni kitu asilia. Ni kama wewe, hata wewe leo lofti, ukienda kwenye kukandwa. Au utataka mwanamume mwenzako aingie kwenye na wewe kwenye room ya kukandwa. Utataka mwanamke. Naam. Hivyo ni kitu asilia. Ya kwamba yule mwanamke anapopata mwanamume. Kwanza, angalia hivi. Ni kwamba mwanamume, hii si kazi asilia yake. Kwa hivyo, kwa mwanamke kwanza, anaona ni nafasi nadra mno ya kuweza kupata ile nafasi ya kuweza kutengenezwa na mwanamume. Maana haijawahi kufanyika mara nyingi. Haijawahi kufanyika. Ni kama ukipanda gari alafu dereva mwanamke. Wasikia raha sana kama mwanamume. Kila mtu atakupanda ile gari. Yeah, kila mtu atakupanda ile gari. Sasa hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kuna hisia fulani ya mvuto kati ya mwanamume na mwanamke ile kawaida asilia. Shikilia hapo hapo. Acha nirudi kwa Kodan tumlete Daniel Juma ambaye vile vile anaangalia haya masuala ya vijana. Dan, mtazamo wako ni upi katika visa viwili chake Walter na vile vile Braxton? Mimi naonelea ni sawa. Kazi, tunasema kazi ni kazi. Juu, unajua siku hizi ukosaji wa ajira inafanya sasa ile kazi ambaye, you know, utapata ndi utafanya. Na sana sana pia tunaona kuwa wanawake pia siku hizi wameingilia kazi za wanaume. Unapata, ukienda kwa garaji zingine, utapata ni wasichana ndio wanajua kutengeneza gari hata kushinda wanaume saa zingine. Kwa hivyo mimi naona ni bora ni kazi ile ambayo umeelewa, umejua na umeisomea. Mimi sio ni shida hapo. Naona ni sawa juu hakuna ajira. Juu kama kuna ajira lazima sasa itabidi vijana waingilie kazi zile ambazo ziko. Yes. Kuna bwana Walter. Yeah. Wewe ukose kazi, niwaambie kazi ipo, huyu Braxton amekuita ni ya kujaribu pale wanaitwa, ikiwa msichana huwa anaitwa wewe shampoo man, manake kuna shampoo girl, wewe shampoo man. Yeah. Utakataa kabisa? Kama mkono wangu mwenyewe uwezi ukakanda mtu kwa sababu nikimshika lazima nimuumize. Kuna mgwaragwara. Sasa lazima customer atakuwa na kuuliza maswali. Sasa mimi kazi yangu naona heri nikikosa hiyo ya kunyanyua misuli, heri nikafanya mjengo sasa. Lakini kule huwezi ingia. Kule hapa. Naam. Ni nini haswa kinaweza kufanya ukatae mbali na kusema kwamba ile heshima nyumbani? Ni manake pia wengine wanazungumza kuhusu jadi kama tulivyosema kwamba kitambo ilikuwa hivi hivi. Kuna kitu pengine kilikufanyikia ama unawaangalia vipi, mtazamo gani? Alikuwa amejibu pale kwamba kuna wao huwachukulia kama ni viumbe dhaifu, ni mashoga. Kuna kitu nini huwa kinakuudhi sana na mwanamume ambaye anafanya hii kazi kama hizi? Okay, mara nyingi wanaume wale hufanya kazi ya salon. Wengi wana vipuli kwenye masikio. Wengi ubadilisha nywele, kazi yao kapaka rangi. Sasa uwezi ulinganisha ukakompea mwanaume na mwanamke ukajua mwanamke ni yupi, mwanaume ni yupi. Hiyo ndio shida kwangu. Braxton, nafikiri kuna ni kama showbiz yako. Yes. Kweli. Lazima uwe na muonekano ndio uvutie pia wewe. Kuna shida kama wewe vile kidevu chako kimebadilishwa rangi kidogo anavyosema huyu bwana? Actually mimi kwangu hii kazi one it's passion because nilianza nikiwa mtoto. Na hata wateja wangu wanaweza kuambia mara nyingi wanakuja salon na wapatia free services. It's not for the money. Second,
mimi ukiangalia historia yangu, nilikuwa chokora, nilikuwa natumia hard drugs, niko na hiyo transformation yenye nimekuwa nikigo through. So kidogo huwa nataka nikuwe different, nikuwe identified. Nikienda tu mahali mtu aniulize kwa nini ndevu yako ni yellow. Mhm. Alafu nikuwe na opportunity ya kujiexplain. Mm-hmm. Nataka mbona nifanane na wewe? Nataka ku stand out from the rest. So kwangu mimi hii kazi it's kuna vitu vidogo vidogo. Wateja wangu wote huwa wanakuja salon kutengeneza eyebrows. Huwa siwalipishi. Na eyebrows ndio mwanamke. Mm. Unaona? So I give them such free services. Sometimes nawafanyia free manicure. It's passion. It's more than passion kushinda hela kwangu mimi. Mm. Kidogo tu dan labda kabla tukue pumziko utupatie labda mtazamo wako na ushauri wako haswa kwa vijana, maana kwa unazunguka kule mashinani kuatia motisha na hamasa kuhusiana na kazi. Mimi naona sana sana ukiona duniani utapata kwamba hizi kazi zinaitwa blue collar jobs, zinalipisha kushinda hizi white collar jobs, Yes, lakini sasa ukikuja Kenya unapata kweli watu watakubaliana na wewe kweli hapo Dan. Yeah. Ukienda hata Ujerumani hata Korea, mimi nimeishi Ujerumani na nimeona, hata Korea nimeona. Mm. Utapata kazi za taaluma ndio zina malipo hata kushinda white collar jobs. Lakini ukikuja hapa Kenya utapata vijana anataka fanye kazi kwa ofisi. Lakini sasa hizo kazi hazipo kabisa. Utapata takrimu zinaonyesha kwamba kila mwaka karibu vijana 1500 500,000 wana graduate kutoka my universities, lakini zile kazi ambazo zinatengenezwa na serikali ama na private companies haziko. Yes, kwa hivyo mimi kwangu ni kuwahimiza vijana kwamba watafute kazi hata kama ni kazi ya taaluma, wafanye, hata kama ni kazi ya agriculture wafanye, hata ni kazi ya salon. Hii kazi ya salon watu wamedharau, lakini mimi nafikiri iko na pesa. Amesema anatengeneza ile pesa ya mshahara ambaye mshahara wako wa mwezi. Mfanyikazi wa serikali. Lakini ni kweli juu, unaona wasichana, unajua dunia ni urembo na wasichana wanapenda sana urembo. Na wasichana wanatumia pesa mingi sana katika urembo. Kwa hivyo sasa ile akili yake imemwelekeza hapo. Na mimi namuhimiza endelee hivyo hivyo, na wale vijana ambao wanataka kufanya kazi kama hizo pia muendelee, hakuna aibu. Ile tunasema kwamba hii dunia hakuna kazi ya aibu. Hata kama ni kazi ya kuuza mboga, afadhali ufanye hiyo badala kwenda kuiba ama kufanya zile kazi zingine ambazo ni mbaya mbaya. Yes. Namshukuru sana kwa matamshi yake Daniel Juma, bila shaka kutoka ambaye anahusika na masuala ya vijana katika Global Peace Foundation. Tutaweza kuchukua pumziko kidogo tumeze mate, lakini usiende mbali kwa sababu kuna jamaa anaitwa Charlton ama Charlton ukipenda, atakuwa anakuja kutuelezea yeye sasa ndo mkandaji mwenyewe ambaye anaifanya hii kazi ambayo Braxton anagusia tu sana sana. Braxton ni nywele. Kwa hivyo usicheze mbali, tulia hapo hapo, Kimasomaso kinaendelea.